Lakini msikufe moyo. Msikufe moyo. Msikufe moyo. Kuteleza sio kuanguka. Na mimi nataka nimwambie nikiwa hapa Mheshimiwa William Ruto. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walipinga finance bill. Kwa sababu ilikuwa inaongeza ushuru. Na wewe rais ulisema wewe ni rais wa wanyonge. Umepanda cheo, umekuwa rais wa matajiri. Mimi nikapinga. Nataka nikuambie tukiwa Bungoma Webuye. Sio mji wa kucheza cheza nao. Naona saa hii unapiga kifua. Unapiga kifua unasema hakuna mtu atakuweza. You are unstoppable. Sisi tulisimamisha baba yako Daniel Moi hapa Webuye na akasimama. Moi was stopped in this mighty city of Webuye. Ukisukuma mtu ukimfikisha kwa ukuta atarudi. Wananchi mahali inaelekea, gharama imekuwa juu, watoto wamefanya mtihani, hatujui wataenda shule namna gani. Wewe mwenyewe umekuja unatunyang'anya ile gift Mwai Kibaki alitupa tu free primary education. Umekuja unatunyang'anya gift ya Uhuru Kenyatta free day secondary education. Saa hii watoto wakienda chuo kikuu hakuna masomo. Wewe umesahau. Mheshimiwa Ruto, kama hutaki kutusaidia, kaa huko State House ufanye vitu yako. Tutakuja kusaidiwa na mtu mwingine. Sisi tutaendelea kuambia rais ukweli. Sisi tukiwa vijana wadogo ukienda Nairobi, unasimama KICC. Unasema niko Nairobi, KICC. Ukienda Mombasa tuko na Kenya Ports Authority, National Heritage ya Jamhuri ya Kenya. Tuko na maneno kama Kenya Pipeline. Hiyo ni heshima ya serikali kuhakikisha kwamba matapeli hawalagai watu kwa maneno ya mafuta. Hayati Jomo Kenyatta alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Hayati Moi alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Mwai Kibaki mzee wa heshima alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Uhuru Kenyatta alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unasema wa Kenya hawezi kukustop wewe. We will stop you, Mr. William Ruto. We will stop you because we are tired. We will stop. Na ninajua uzito ambao mama mboga anapitia. Na ndio maana kupitia kwa mjumbe wenu, kupitia kwa mbunge wetu wa kipekee, tukasema tuangalie kile kitu kidogo ambacho kitakuja kuwanyua nyinyi kibiashara. Cha kwanza, hizi pesa ambazo mtapewa leo, tunataka muavoid mtu anaitwa Shylock. Si mnamjua? Hizi pesa hazina interest. Mtakuja muongezewe pesa zingine za trade loan na huyu mbunge wenu, mjumbe huyu. Kwa hivyo ile hali ya kusema jioni eti Shylock amesimama kando yako anakudai pesa, hapana. Ukiwa na shamba, si walitembea juzi wakiandikisha una shamba kiasi gani? Muwe tayari. Na tena hata kuharibu zaidi, ukifuga ng'ombe ambaye ni ndume utalipia ushuru zaidi. Kwa hivyo mjipange kabla hamjapangwa 2020. Rais wa inji anunue kanisa, anunue mahakama na anunue wabunge wote. Katiba isemi hivyo? Haisemi hivyo. Na useme haki kwa niaba ya watu wa Kenya. Mtu atakabili fubulikisa na mbayo ulamata. Imagine Jack, wewe unafahamu. Wakati ya kina Mulilo, wakina George Captain, watu waliotangulia bunge ya Kenya walipata shilingi 1,007 kwa mwezi, na gari kubwa ilikuwa Peugeot 504. Na Moi alikuwa na pesa kushinda ya Ruto. Hakuwanunua. 5,000 hakuwanunua. Hawa wetu milioni moja. Na CDF 180 million every year.
wananunuliwa. Mama ambaye hapa anauza sukuma wiki anaweza sema haki yake bila kudanganywa. Na akienda kanisani anaambia Mungu ile ambayo inamsumbua, anasema naambia Mungu, watoto wangu wamelala njaa. Anasema ujumbe ndio huo. Wabunge wetu usiona aibu kwenda katika bunge kusema watu wako wanalala njaa, ati kwa sababu wao wanakula.